Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi yanayoitwa kasadia. Na kwa upishi huu mimi hapo nimeanza na kidari cha kuku ambacho nimekikata vipande vyembamba na nimetumia kitunguu thom kijiko kimoja kidogo na unga wa uzile kijiko kimoja kidogo na pilipili ya paprika kijiko kimoja kidogo na unga wa oregano kijiko kimoja kidogo na tutaeka na pilipili manga. Na kwa upishi huu hakuna yani kutengeneza maalum, unaweza kuweka viungo utakavyopenda mwenyewe, kama utapenda kuweka pilipili, kama utapenda kuweka tangawizi, na pia napenda kuweka na mafuta. Nimetumia mafuta ya alizeti ambayo yanasaidia kuku asiwe mkavu, tachanganya vizuri. Kwa hivyo sitoweka ingredients au mahitaji hapo chini kwa sababu hichi ni kitu ambacho utatengeneza utakavyopenda mwenyewe, sio lazima kutumia viungo nilivyoweka mimi. Kwa hivyo kuku nimemweka kiasi dakika 10 hivi, alafu taanza kama utataka kumkaanga, kama utataka kumchoma au utataka kutumia hii ni flip pan au grill, vovote utakavyopenda. Na pia kama utapenda kutumia kidari kizima alafu ukakipika alafu ukakikata, pia unaweza kufanya. Nimempika upande mmoja kiasi dakika 5 kwa moto mkubwa hivi kiasi, alafu nageuza upande wa pili. Anaganda kwa sababu ya kitunguu thom. Na kama unataka kuweka kitunguu thom cha unga pia au kitunguu cha unga cha kawaida, yote inafaa. Kwa hivyo hapa kuku wetu tayari nimemgeuza na nimempika pia upande wa pili kiasi dakika 5. Na tutamuondoa. Kwenye hili sufuria jingine yani frying pan nimeweka mafuta ya alizeti, na kabla hajapata moto nimeweka kitunguu cha manjano nusu, na nilikuwa nataka nikifanye caramelize, yani kama kiwe cha brown kitamu kitamu. Na kufanya hivyo unakuwa unapika moto mdogo sana kwa muda mrefu kwa sababu hutaki kiungue, lakini sijaweza kufanikiwa kwa sababu sufuria lilikuwa jepesi sana. Nikaghairi, nikaona niendelee na mboga zangu. Na hapo natumia pilipili boga, nimetumia nusu la kijani na nusu jekundu. Na mboga kuweka kwenye kasadia sio lazima wala sio muhimu. Na hapo nimeka pilipili ya paprika na bizari ya unga ya uzile na pia na pilipili manga. Mboga sio muhimu kwenye pishi hili kama utapenda. Mimi napenda kwa sababu watoto wangu wanapenda sana hizi kasadia, kwa hivyo nikitia mboga wanakuwa hata haiwashughulishi. Na pia unaweza kuweka mboga yoyote mwenyewe utakayopenda, sio lazima hii. Kwa hivyo unaweza ukafanya tu cheese na kuku au cheese na nyama, sio lazima kufanya nilivyofanya mimi. Kwa hivyo hii mikate yetu ya tortilla ambayo nimeshakuletea ni video, napaka mafuta kwa chini. Hii sehemu ya chini ndo tutakayowekea kwenye chuma ambacho ni kimoto kiasi. Na huu ulikuwa mkate wetu wa mwisho. Taeka chizi, na unaweza kutumia chizi ya aina yote. Mimi natumia chizi ya mozzarella, chizi ambayo inayayuka. Na nimeonyesha video ya jinsi ya kutengeneza chizi ya mozzarella kama mtapenda kuangalia. Taeka na kuku, nilimkata zaidi baada ya kumpika. Alafu nimeka na mboga zangu hapo. Tutaongeza chizi juu, na inapendeza sana kuwa na chizi zaidi kama utapenda. Alafu utafunika mkate wako kama hivi. Hapa moto uwe mkali kiasi kwa sababu nataka chizi iyayuke, na ikiyayuka inakuwa inafanya ule mkate unashikana. Tageuza upande wa pili, taendelea kufanya hivyo. Na mikate hii inaliwa na baina ya vitu vinaitwa mnaisema Kiswahili kidokezo, kikodezo, something like that, ambayo nimeshafanya nafikiri video katika 2016, ambayo nitakuwekeni link, mtaona aina mbalimbali ya vitu vya kulia hii kasadia. Kwa hivyo hapo nimekata
nilikuwa nimesahau kuweka video na ilikuwa imoto sana na kisu kidogo kilikuwa kinanipa taabu, lakini bado ilikuwa ina ladha nzuri. Haikuharibu ladha japo haikuwa na muunganiko mzuri. Basi tuweka kwenye sahani. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Mkumbuke kukaa nyumbani, kukosha mikono na tukae salama. Na inshallah tutaonana kwenye video yetu nyingine. Nawatakia Ramadhani njema.